Kwa ajili ya kuweza kupata kumbukumbu nzuri namna hiyo, naomba tuelimishe tu kwamba benki yenu ya NMB tuna utaratibu mzuri kabisa katika utoaji wa mikopo. Tunatoa mikopo hadi ya shilingi milioni 50 kwa sehemu ambazo hazijapimwa. Lakini tunakuwa na utaratibu wa kuangalia uthamani na uhalisia wa nyumba mahali ilipo na mazingira yote kwa ujumla. Na naomba tuelimishe tu wateja, hatuchukui dhamana kama kitu cha adhabu au ni kitu cha kumwadabisha mteja anapokosea. Kwa lugha ya kibenki, kwa lugha nyingine tena tunasema unapotoa dhamana ni kama commitment, yani kujituma kwa mteja kwamba wamenipa pesa na mimi ngoja niwapatie kitu hiki. Mshauri mteja kupata huduma hizo na kutengeneza bidhaa na kupata mitaji kwa wateja wetu kulingana na mahitaji yao tofauti. Hivyo basi NMB kwa kutambua hilo, tumekuja na huduma za mikopo inayowahusu wananchi wa kipato cha chini kabisa. Amalishe, babalishe, wangazi za chini sana ambao wakati mwingine hawatambuliki sana na hivyo kukosa namna ya kupata msaada hasa wa kifedha. Tumekuja na akaunti yao inayowahusu hawa wateja wetu wadogo hasa ambao ni mahususi kwa ajili ya kukopa, inaitwa Fanikiwa Account. Akaunti hii ni mahususi kwa wafanyabiashara hawa wadogo kabisa. Akaunti hii haina gharama kubwa, na kutokana na akaunti hii mazingira yake yanawafanya hawa kuwatambua na kuweza kuwapatia mitaji midogo midogo kwa ajili ya biashara zao. Kufanya kazi unaweza kufanya, ukulima unaweza kufanya biashara, ni namna unavyoangalia ukavuna fursa. Ukuna unalimwa hapa, lakini utashangaa maroli yanakuja yanaondoka. Maanake ni kwamba watu wameona fursa, wamefuata. Inawezekana wamechukua mikopo huko walikotoka. Sasa sisi, na sisi tumepata fursa, tuchukue mikopo, tujenge miundombinu ya kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo. Na leo wanasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Kwa ni kazi yetu sisi wananchi sasa kutumia fursa hii. Na mjue, msipotumia fursa hii, haitazuia watu wa sehemu nyingine kutumia fursa hii. Sasa mtu akisikia kuna mkopo, kuna hela za mikopo ambazo zimejaa na nyamwala hawajachukua, akija kafungua akaunti hapa, akiwa anatoka Geita, hawa hawatamnyima. Benki huwa haina ubaguzi. Nje ya mji huu tunapopata bidhaa zetu kwa inabidi paka kwenda Geita, lakini kwa sasa kwa sababu NMB wamesogea karibu nasi, kwa hiyo more class sana kwa wafanyabiashara wa Nyamwale kwa mji huu. Lakini sasa hivi tumepata tawi hapa hapa wilayani kwetu, basi hatutotumia muda mwingi kupata hizi huduma, lakini hatutakuwa kwenye riski ya usalama kama ilivyokuwa awali. Wasafiri kwenye IC unakwenda kufuatilia huduma za kifedha, hata kama ulifanya process za mkopo unakwenda kule kwa ajili ya kupata mkopo pesa nyingi, lakini unapita msituni na pana umbali mrefu, ilikuwa inapoteza muda. Yo, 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 yo
Thank you.